Watazamaji wetu, karibuni tena katika mtandao wetu wa Rangile TV online. Huu ni ukumbi wako ambapo tunawaletea viongozi, watu mbalimbali kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali humu nchini. Na kuomba kabla ujiendelee na sisi, tunakusihi usubscribe na pia upige kengele, na tutaendelea pamoja ili tunapoweka video yoyote uwe ukiambiwa ama uwe ukiona. Unapoguza kengele unatusaidia kwamba tunapoweka video inaweza kukufikia na unajulishwa kwamba hiyo video imekufikia. Leo tunamchambua mwanasiasa mkongwe Kalonzo Musyoka, ambaye wengi wanamjua, amekuwa siasani miaka mingi. Na sasa hivi tunataka kumwangalia, kumpigia darubini. Je, Kalonzo Musyoka tabia yake ni watermelon vile watu wanasema ama huwa ni vipi? Tumaini kwamba ni uchambuzi ambao utakusaidia kumjua Kalonzo na haswa tabia yake ya kisiasa ambayo watu wanasema ni watermelon. Karibuni na wapenda nyote. Naitwa Thomas Abach, mkaaji wa Voi, Tetataveta. Kuhusu naibu, kuhusu aliyekuwa makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni nani hasa? Kalonzo Musyoka kwa alikuwa makamu wa rais na sasa hivi ni kiongozi wa chama cha Wiper. Kalonzo Musyoka, tukirudi nyuma 2002, wakati kulikuwa na LDP, wakati viongozi wakiongoza na Raila walikatana na rais rais marehemu Daniel Toroitich Arap Moi, walipojiondoa, Kalonzo alibaki nyuma. Yeye alikuja akaresign the next day, hakuresign na wenzake pamoja. Kalonzo ni mtu ambaye we can say an ako slow kwa kuchukua decision and is a serious negotiator. Hiyo lazima tukubali na yeye. He is a serious negotiator. But problem with him ni kwamba anachukua muda kabla hajatoa uamuzi. Unakuta mara nyingi wakati sasa anatoa uamuzi, vitu vingi imekuwa taken over by events. Sasa utakuta wakati sasa anakuja na some other demands. Hizo demands haiingii kwa watu vizuri, sababu wanaona hizo demands ingeletwa hapo nyuma. Lakini tunapomtazama vizuri toka alipokuwa katika uongozi 1985 mpaka sasa kaja kwa limelight 02, Kalonzo amekuwa mtu adhabina. Uwezi ukamwelewa. Leo anasema hii, kesho anasema hii ingine. Kama juzi walipokuwa katika Jakarada na KICC, alisema Raila tosha. Na amesema nimekuja bila any condition. Jana alipokuwa anaojiwa, nilisikia akisema ya kwamba Oka ama Wiper haiku sign ile maktaba ya kusema kwamba Raila ndio flag bearer. Alipoenda Meru, akasema ya kwamba alisema Raila tosha mara tatu, kuonyesha ya kwamba ana support Raila kuwa kupigania urais na muungano ya Azimio. Sasa unakuta anajaribu kukanganya wafuasi wake, sababu anasema hii, anasema sasa. Usipomfuatilia vizuri unakuta anakanganya watu. Unafikiria ni kwa nini anafanya hivyo? Ni kutojua ama pengine anajua anafanya nini? Ile kitu ambayo anafanya ni kwamba naona ni kwamba anapotoa uamuzi baadaye ana rethink, anasema na ile uamuzi nilitoa naona si kuitoa kwa njia ambayo inayofaa. Sasa because he being a lawyer anajaribu tena kuleta kwa njia nyingine ili ionekane kuwa yale ambayo alisema haikuwa ni yeye. Sasa hii ambayo anasema ndio inatakikana i stand, na hiyo msimamo kama hiyo huwa ni mbaya. Kenya hii inatakikana you take a stand. If it is east, it is east. If it is west, it is west. Ili watu wakuelewe. Na ndio unakuta mara nyingi alikuwa branded jina ya watermelon. Hii watermelon ni sababu haileweki. Anaongea hii leo, kesho anaongea hii ingine. Lakini ni kiongozi wa kuheshimika. Sababu zile wizara ambaye ameshikilia mpaka wakati hii, aliongoza vizuri. Sijawahi sikia ufisadi. Ingine tu nilisikia tu sijui kuna shamba, lakini ya shamba hiyo siwezi yoga sababu sijui. Lakini hiyo ufisadi ya ufujaji pesa kwa Kalonzo sijawahi sikia. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anaheshimika
makosa tu ambayo anafanya ni kuwa achukui uamuzi kwa wakati unaofaa. Uamuzi anachukua kwa wakati ambayo imechelewa, kwa sababu kama saa hii unakuta wanaazimio already walikuwa washakuwa na mtu ambaye wanaona huyu ndio anafaa Raila amtewe kama running mate. Sasa wakati Kalonzo amekuja, unakuta sasa kumekuwa na another arithmetic. Lakini angekuja pale mwanzo, unakuta arithmetic hiyo ingekuwa na shida. So tunaomba in future achukue msimamo kwa wakati ambayo inaofaa. Unafikiria mara nyingi yeye anasema hupitia katikati. Unafikiria sasa hivi pia ameingia Azimio, kuna vile ataingilia katikati? Wajua kuingilia katikati ni kuwa kwa rai, kwa mwanasiasa huwa thing, one thing ni personal interest. Wewe kibinafsi umepata nini? Na wenzako, wewe kwanza alafu wenzako. Kwa hivyo kwa wakati hii, kupitia katikati sioni. Sababu wakati ile wa 07, arrangement ilikuwa baada ya uchaguzi. Na akafanywa kuwa na makamu wa rais. Lakini kwa saa hii arrangement inakuwa before the election. Kwa hivyo kivyote vile ni lazima, kama ni mapatano, afanye vile alifanya wakati vile walifanya pale KCC. Si eti baada ya kura ni sawa, mtu anaweza fanya, lakini sasa hiyo unaifanya kwa niaba ya watu wako, sio kwa niaba yako. Maybe ununuliwe vile huwa, that one is the talk of the day, kwamba pengine fulani amepewa 3 billion, pengine fulani amepewa 5 billion, but position kwa serikali huwezi pata, sababu mtu kama Kalonzo sai position, the least position he can get is the deputy president. Amepita kiwango ya minister. Kwa hivyo mapatano ni sasa. Na wasemaji wa Azimio wanadai kwamba juzi walipotia saini hakuna mkataba kati ya Oka na Azimio ambao uliwekwa na pengine Waipa, na inasemekana kwamba Kalonzo alikuja kama rafiki wa Azimio, sio kwamba kama principal wa Oka. Wale ambao walikuwa wanasign those documents, na kumbuka hata Kalonzo alisema kwamba katibu wake ni secretary general alisign. What secretary general hakusign ni ile form ambayo inaidhinisha Raila Odinga kwa presidential candidate. Hilo ndio nisikia nilitia jana akisema kwamba hakusign. Na pia hata nikasikia Makao Mutua akisema kwamba forms ambazo zinakuwa signed pale ilikuwa ni parties, not corporates, not coalitions. Hata na japokuwa sijaona hiyo sheria ya hiyo Parties Political Act, lakini legal minds kila mara wanasema coalitions inafanywa kwa parties, not this coalition na hii coalition. Kwa hivyo from that little knowledge ambaye wamejaribu kutueleza ni kuwa Wiper ilienda kiwiper, haikwenda kama Oka, sababu Oka hata kama walisign cooperation, lakini hawako sign pale kama Oka. They signed as KANU na Wiper. Hadi wakati mwingine tunakusihi subscribe, naweze kupiga kibonyezo cha kengele ili angalau uwe ukipata video zetu punde tunapoziweka. Asanteni na Mungu awabariki.